Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zilizosalia, ambapo sasa tunaelekea kaunti ya Kiambu, ambapo tunaambiwa wezi wa kahawa wameiba magunia 30 katika ghala la wakulima wa Gatuyu Kamothai huko Githunguri. Inasemekana wahalifu hao walivamia walinzi wawili wa ghala hilo na kuwajeruhi kwa kuwakatakata kabla ya kuiba kahawa hiyo. Shika wafanyikazi wetu washman na wakakatakata watu hawa ma washman, na wakakuja wakaiba kahawa yetu, wakafuja store, wakaiba kahawa. Na walikuwa najua kahawa ile P1, hiyo ingine waliwacha, na maliza kupora kahawa kwa store, walikuja kwa mnanda wakaogota kahawa ile ilikuwa bado kauka na wakaenda naye. Tunasema saa hii ile wamefuna imeenda, kutakuwa kibarua kigumu sana kwenda kwa hasana sana kwenda kwa wakulima kuwa convince walete kahawa kwa hii factory. Na wale hata wanapeleka factory zingine wamepata hii habari, wako na wasiwasi. Wamiliki na wafugaji wa punda huko Lodwar, kaunti ya Turkana.